Kuna mchungaji. Kuna mchungaji aliye mahali hapa. Kuna mchungaji ambaye yuko mahali hapa na amekuwa na tatizo kabisa. Amekuwa na tatizo ya kanisa. Sometimes you ask yourself. Kuna wakati mwingine unajiuliza mwenyewe. Is it really that God called me to work? Unajiuliza kweli Mungu ameniita nifanye kazi mahali hapa? Thank you, Holy Spirit. You ask yourself so many questions. Kuna yule mchungaji ambaye anajiuliza mambo mengi katika maisha yake. This servant of God. Huyo mtumishi wa Mungu. Today. Leo. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. This servant of God. Huyo mtumishi wa Mungu. Today. Leo. Grace has been released. Neema imetolewa juu yako. The Lord is what you need is just the grace. Yale ambayo unapenda tu ni neema. What you need is grace. Yale unapenda ni neema tu. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. What you need is grace. Yale ambayo unapenda ni neema tu. Thank you, Father. This thing, I want to pray for those dear ones over there, these two ladies. Those ones that are behind. Yeah. Yes, you. The two of you. Glory to God. Hallelujah. Tonight, Leo, special grace. Nisiku. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. The Lord says, I will give you more grace. To finish what He called you to do. That is special grace. Kuna neema ambayo iko special. Paul said, this grace is given unto me to teach the unsearchable riches of Christ Jesus. Anasema, Paul anasema hii neema nimepatiwa ili kwamba nipate kufundisha yale kwa sababu ya Yesu Kristo. Those are the words of Paul. Na yeye ni maneno ya Paul. Because when I show you over the property. Hallelujah. This grace I'm giving them. The ministry. I don't know you. It's my first time. But if there is a ministry of God in your life. And this grace is being released. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. I saw in the Spirit. That God pours so much of His love into your heart. Anatoa, Yesu anatoa, Mungu anatoa, anaingiza upendo wake katika maisha yetu. And I show you. Yaone yamefunguliwa kabisa kabisa. And I have the Lord say. Na nikasikia Mungu anasema. Opening her heart. And na hii, na this. Many people feel appreciated. Watu wengi wanasikia kwamba wamekaribishwa. Loved and loved by God. Na wamependwa na Mungu. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Yako ni ya maana sana. It's so great. Ni yenye nguvu sana. There's so much of God's love. Kuna wingi wa upendo wa Mungu. In your heart. Katika moyo wako. In Jesus. I want to pray for you. Can we pray for you? Thank you, my Father. Thank you, Holy Spirit. Koraba Santa Kazati. Zebro Sakata. Zebro Sataka Namasi Tedibusa. Zekata Karabushi Tedibusa. Thank you, Father. Release His grace. Thank you, Father.
Neema ni kitu ambacho mtu anapata ambao haungestahili.
grace is something that you get without deserving it. It's something that you didn't deserve, but you get it. And this is what we call grace. Na neema ina wakati wake. And grace has this muda wote. It's not every time we have grace. Neema iko na wakati yake ambayo iko limited. Yeah, there is a time which grace will finish. Na muda ukaisha, neema itakuwa imeisha. And when that time comes, it will stop. Mungu abariki sana mtumishi wa Mungu. May the Lord bless you, the servant of God. Kwa neno ambalo umetupatia. For a wonderful word. Na tena zaidi ya michunga muda. And the skeptics are stand. Nataka kuambia wale ambao watakuja kusimama hapa. I want to tell those who come and stand here. Ukaona nimesimama nimepanda hapa nikusema muda wako umeisha. When you see me coming up here, it means your time is over. Ile ikwambie tu. And that has to tell you only that. Ili tuweze kuchunga muda. Because so that we have to keep the time. Na sasa tumefika kwa muda mzuri sana. And this time is a time we have a very good time again. Muda ambao tunaenda kusikiliza kikundi cha sifa na maabudu. A time we are going to listen to the praying and worship. Wataenda kutukurudisha. They will give us songs. Na wakati watakuwa wanaimba tutaenda kutoa matoleo yetu. And when they will be singing we are going to give our offerings. Tutaalika wale ambao wanahusika walete kitunga hapa ya matoleo. We are going to call those who are in charge of that to bring the cup here. Na wakati wale kikundi ya sifa na maabudu watakuwa wanaimba na tunatoa yale ambayo tulitayarisha kwa Mungu. And though when they will be singing, they are going to give what we have prepared for God. Karibu na Mungu awabariki. Thank you.